Financial year kwa kutangu jana tukesho tunamalizia kungoma tunapeana mbegu 15.8 tons, yani mbegu 1016 kilogram, silio? What 50 million na tunapeana ya bure, na tulianzia Kisumu, Siaya, Ukobusia, Ungoma hapa. Lakini sisi tukifanya hiyo kasi, lazima kila mtu afanye kasi yake. Watu wanachukua mbegu, wanaenda kuweka kwa nyumba. Sasa tukikuja kutafuta cotton, mbegu ilipewana, hakuna cotton. Tafadhali, nataka kukusii. Kama umepata mbegu, mvua ndio hii imeanza, hakuna excuse ya kusema mbegu ilichelewa. Hiyo tumekuja mapema. Last year we did 500 acres in Busia County. This year we are doing 4,000. Tumeelewana na county government, next year tunataka kufanya 7,000 acres. Ile mwaka ingine tufikishe 10,000. Na hiyo ni bado kwa sababu river takes peke yake inataka cotton 40,000 acres. To increase production, mambo ya kupata budget line, ya kuweka ile machine, ya kumake seed cane, ya kumeka kila kitu, hiyo si hoja kwangu. Kwa hivyo kazi kwenu, mpande pamba, sisi tuendelee mbele, tuhakishe kuwa, tumesukuma mambo yetu, tuende mbele.